Tunakutolea mwili, damu, roho na uungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo. Hili wawe ama wapate nafasi ya kuweza kuketi kwa pamoja kwa ajili ya nchi yetu. Ningependa kusema kwamba kwanza kuwashukuru kwa sababu waliweza kusikia wito huo kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa. Ya kwamba sasa wanaenda kuketi kwa pamoja ili waangalie pia maslahi ya wananchi, kwa sababu kweli katika nchi yetu tunaona vile uchumi ni mbaya, maisha imepanda, magharama ya maisha imepanda, na kweli kila mmoja anapaswa kuona vile tunapaswa kuwajibika, viongozi waajibike na hata sisi tuweze kuwajibika kama raia. Hivyo basi tumesema tu kwamba kitu cha maana ni tuweze kuheshimiana, tuweze kila siku kudhamini maisha, tuweze kudhamini pia yule mtu mwingine, kwa sababu sisi wote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu.